mtoto mwenye vidonda moyoni mwake. Kukosa wazazi unamfanya asiwe na raha. Anaweza kula kashiba lakini hayo ni raha. Anapotizama anaona uwezo wa wazazi wake. Akiwa shuleni anaona uwezo analipo vizuri. Akiwa kanisani anaona uwezo anavaa vizuri. Hiyo inampa uchungu. Okay. Ni mtoto mdogo huyo anajulikana kama mtoto Riane akiwa anakuambia yatima. Ni nyimbo ambayo pia ina ujumbe ndani yake. Ukisikiliza vizuri kuna kitu unakipata. Kuna kitu unakisikiliza. Unaweza kuwa kwa sasa haijakugusa moja kwa moja, lakini pia unaweza kuvaa pia viatu vya ambao pia nyimbo hii inawagusa, na kuna kitu utakiona ambacho pia kimeimbwa umndani. Ukisikiza vizuri nyimbo hii. Okay, ukiwa na wazazi utaitwa dada Sheli, Sheli, Sheli na Ngai, papa na Ngai na Sheli na Bie, na Bie, na Bie, mambo yanakuwa Bie. Lakini pia ukipoteza wazazi kuna kitu ambacho kitakupata, utakuwa na huzuni, utashindwa kusema mama Sheli na Ngai, mambo Bie, hayatakuwa mambo Bie tena. Lakini pia na hii si tatizo, kutokuwa na wazazi si tatizo. Kikubwa ni kuamua kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe mzazi wako, na mambo yanakuwa Sheli, Sheli na Ngai, mambo yanakuwa Bie, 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 kama anavyoimba mtoto mzuri kabisa Riane huyu. Ni mtoto, nimebarikiwa sana uimbaji wake. Lakini pia na wewe nipitie ujumbe wako mfupi kupitia namba 0673 40 26 26, niambia pia umebarikiwa na wapi, kwa sehemu gani umebarikiwa na mtoto huyu au nimebarikiwa peke yangu? Sheli, Sheli na Ngai, msikilize. Amina, kana itikia peke yangu? Hebu sikiliza tena hapa. Mtoto wewe, tusaulishe matatizo jamani, tusogeze karibu na uwepo wa Bwana. Mtoto, sante.
Aya, nyimbo nzuri kabisa hiyo. Kati mwingine pia namwambia mtoto endelea kutusogeza karibu na uwepo wa Mungu mtoto wewe mtoto. Mguso wa tatu na wa mwisho huo. Kama mguso wa kwanza hujapata mguso wako, wa pili hujapata mguso wako, hata wa tatu hujapata mguso wako, au umeguswa lakini pia umeamua tu kukaa kimya. Kwa sababu mimi nimeguswa ila ngoja nikae kimya tu. 0673404066 namba ya kwanza kuniambia umeguswa na kipi katika mguso wa tatu na wa mwisho katika ile miguso mitatu ya moyo. Mtumishi asiyekuwa na mipaka, mheshimiwa Anko Sammy, ndio nakuwa na malizia hapa kuendelea kukuaga, lakini pia mzee wa busara na hekima zake nimemwona kwa mbali hapa, huenda pia tukawa naye kwa siku hii ya leo pia. Lakini mimi nitipitie SMS ya kwako sasa, uniambie umebarikiwa na kipi. Papa na shi.